mais c'est pas exact. La travaille Hello, MP, Astra, dans les constituencies. I have witnessed the protection in our youth, constituency. My advice to the government and the leadership of these two governments, both the national government and the county government. Kwamba tunataka na tunahitaji kuwekeza zaidi katika masuala ya vijana. Ningependa kuomba idara husika ya kwamba tunaweza kuwekeza katika taasisi zetu ambazo zinaweza kutoa mafunzo kwa vijana walio na talanta mbalimbali ili waweze kupata ufahamu na kufanya kukuza talanta zao katika hali ya ubora zaidi. Pili, ningeliweza pia kuomba ya kwamba fedha ambazo serikali inawekeza katika masuala ya vijana ziweze kuangaliwa ili zikaweza kufikia vijana ambazo vijana wengi hushindwa kuzifikia, ili waweze kuzipata na kuweza kusanii na talanta nyingi ambazo wako nazo. Mwisho, ningelipenda kuomba pia if we can have systems ambazo zinaweza kutumika kwa identify vijana wenye talanta katika mitaa yetu yote, ili kwamba tuweze kupata watu ambao wanaweza kukuza hizi talanta, maana wengi wana talanta ambazo wamezitambua lakini hawana jinsi wanaweza kufika in the limelight. For hivyo, the government should have a system of identifying these talents so that we can have room for growing them. Otherwise, thank you.